Kuna kitu kimoja nataka tuelewane kidogo. Na unajua nini amepanga na kila kitu ambayo amesema tumekubaliana nayo iko sawa sawa. Lakini mnakumbuka juzi rais wetu wa Kenya alisema we must live within our means. Sawa sawa. Akasema tusiende ukaishi hadi akatoa mambo ya recurrent expenditures kutoka from different ministries. Na hiyo ndio tulikuwa tuna expect. Na hiyo ndio tulikuwa tunataka. Na mimi nataka niulize bwana Dini Nyoro, the chairman of the budget, ya kwamba hiyo budget yako iko mzuri kabisa, mimi niikubali, lakini nataka hiyo budget hiyo tuiweke into bits. Tumeona tuko na zile vitengo za serikali ambazo serikali zinapatiwa pesa mingi, lakini to account for that money is another challenge. Ndio unaona saa hizi sisi kama wabunge tumetumiwa messages kwa masimu kimu simu yako kama safari kwa mkea. Yaani messages na natumia shilingi moja paka nimechanga imefika 40,000. Ni nataka kutoa hapa. Ni kwa sababu wananiambia ati hiyo finance bill hiyo ikikuja Mheshimiwa Salasya tutakunywa na chupa hiyo ikikuja. Sasa ndio nataka niulize rais wa Kenya ya kwamba the Kenyans they are ready to pay the taxes but they want you to listen to him, to them. Ndio tunasema tuko na zile vitengo za serikali. Kuna ile ingine inaitwa BRT, ile ya BRT. Walitengewa 2019 5 billion. Wakakuja sikio wakapatiwa 7 whatever. Wakakuja this time round tumewapatia in that budget about 2 billion. Lakini ukienda pale the BRT, hii ilianza ya Kenya, ilianza na ya Tanzania. Lakini ukienda Tanzania ilisha kitambo. That's why now the Kenyans they are also asking, as we allocate this money, how they are they going to be accounted for? Ndio tunasema tuko na hii agriculture hii juzi. Na mimi mheshimiwa nataka nikushukuru sana. Umetualokejea pesa mingi sana. Na hiyo ni mzuri. Lakini wakenda nauliza huyu ni mturi huyu. Mwenye alikula pesa na akawacha ministry ikakuwa mismanage. Mbona tena anataka kwenda kumanage ile pesa ambayo tena umemwekea 10 billion. Those are the questions ambazo zinafanya watu wanauliza rais wa Kenya maswali mingi. Na pia wanauliza mheshimiwa rais wa Kenya, mimi nakupenda wewe rafiki yangu na mimi na rafiki yangu. Na wanasema kwamba mheshimiwa umekuwa ukitembea nje ya Kenya. Kwa hii budget ya 4 trillion, ujatulika hapa tuwepe ile grants, useme hii pesa hii, ya juu hii, tumepata mafriends kutoka Italy wametuwekea hii ya bure, tumepata ile ingine imekuwa ya bure, ile ingine imekuwa ya bure. Na those are the people ambao wana Kenya wanataka kutuuliza. Mimi kama Peter Salasya, nataka niongee na Wakenya kwa saa hizi. Ndio budget ya mheshimiwa Dini Nyoro tumeikubali, lakini ilazima ikatwe into vipengele na finance bill ikikuja. To suspend your finance bill kwanza iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye wa Kenya wataki. Alafu tuende kwa discussion ili mambo iendelee. Kama sio hivyo tuendelee na ile finance bill ilikuwa ya 2023 2024. Hii maneno yote ni mimi Peter Salasya.